Mwanaspoti hujambo, Alshifa Radio inakuletea mahojiano ya moja kwa moja na gwiji wa mpira wa vikapu, bingwa mtetesi wa ligi ya wanawake nchini, kocha Anton Ojukwu, hapa Alshifa Radio kwenye kipindi cha uchambuzi wa sport, Jumatano tarehe 7 Juni mwaka 2023 kuanzia saa 3:30 asubuhi, ukiletewa na manahodha wako John Vincent na JB Joseph Lewa. Alshifa Radio inasikika.